mwanamke ni halali yako ukimuoa kwa namna zote naona stoboshi sawa tu na wana aya wanatumia huwezi kuwa challenge huwezi ku challenge ile aya lazima usome aya ya Qur'an kama huna aya ya Qur'an umesoma Qur'an ya Kiswahili upande Kiswahili upande Kiarabu upande Kiingereza huwezi ku challenge mtu kama huyo sawa tu mtu huyo anasema hivi anisao hapo ndipo wanawake mkonde zenu fatu hallab anna shitu ziendeeni konde hizo mtakavyo mashamba hayo mniendee kwa namna yote mtakayo katumia aya hapa utamjibu vipi ile aya ya Qur'an na aya hiyo haitapatikana mpaka upate maani anna katika Qur'ani ni nyingi tu lakini anna zote zimekuja kwa kaifia ila hii hapa imegeuka kwa sababu imetoka katika hadithi aya ala anna hii imetoka katika hadithi anna hii imetoka kwenye shamba sasa hiyo sio anna kaifia ikiwa anna kaifia mwanamke utamharibu sasa hivi na wewe ni mtu wa motoni ikitoka ala hii anna hii kitoka tunamjibu hivi hiyo anna sio ya kaifia hiyo inaitwa anna khususia alhartu shamba kupandwa sehemu inayotoka mbegu kwa hiyo ni anna khususia la Fatima hiyo kundi la hiyo inaitwa anna khususia mbegu hupandwa sehemu inayotoka mche huko nako kusudia kutoka mche kutoka mtoto hiyo ndio elimu hayo ndio makundi yetu sisi hao ndio shahidi hao ndio tamta hao ndio dharau hao ndio shamsul maarif bila elimu kikija kwa elimu kinapingwa kielimu kama huna elimu huwezi kumpinga mtu anayoleta kitu kwa elimu ndio maana huruma hii mnaona mashehe wanakuleteni vitu hivi kwamba kuna watu wabaya una Qur'ani nyumbani lakini wafufuliwa na watoto sawa haya mwingine kadiani anadai yeye ni mtume eh utamjibu vipi utaukataaje yatakiwa elimu pia Ali Sufia wakubwa wetu huko wanasema mama fakratu min ar-rusul illa bashat biha qaumaha al-anbiya haikupita fatra kuna katika wasome kuna karni na kuna fatra fatra ni kutoka mtume kuja mtume karni ni kupita karne moja miaka 100 kuna karni na fatra vijana msikie mama kati fatra haikupita zama ya mtume yote ila mtume huyo akija anabashiria umma wake kwa kuja mtume mwingine ila mtume Muhammad aslamin dhalik kitab la raiba fihi hudan lil mustaqim alladhina yu'minuna chombo ambacho cha nusura yetu bila kusomesha hawa leo utakuta bali mazuri wana kanzu nzuri ni Shia wali mwanzuri ana kanzu nzuri ni Wahabi wali mwazuri wana kanzu nzuri ni Makadiani
charges. Saudara, hahe mambo, na kaya hivi na farika kwa kuona vituo vyetu. Mimi ndio shekwa wilaya. Wenzenu, nusura yetu ni hivi vituo. Nusura yetu ni hawa walimu. Walimu wetu na maimamu ni hawa watoto. Watoto hawa ndio wanasoma shule. Ili tupate maimamu wa kesho. Mimi nasema hivi kwa ajili cha kuhimiza sasa ni hiki. Hiyo dunia imehimizwa sana. Kile kifungua redio ni dunia. Usome, ufanye, mpaka ukumbuke kwamba ufanye hivi. Hii dini isomwe. Mungu atujalie heri. Amen. Mimi nasema hivi ndugu zangu, mhubiri atakuja hapa usiku, akasema mengi, akakuwasa na kisalamu zangu zimfikie kwamba Abdallah yuko pamoja nao na inshallah taala yuko pamoja. Sisi sote tu ni moja, tusisukumane, usiwe na urafiki wewe wa kunguru. Kunguru wambiwa. Kunguru alifuata sungura, amwambia nataka tuleamini papa. Tukae pamoja. Sungura amwambia kunguru, wewe mmea wewe. Umetazama mnyama yangu hii na masikio yangu wataka uyale. Sema hapana papa. Mimi nakupenda kweli. Hoba tu. Sungura akakubali. Urafiki hao wenzenu waliingia misikini wakatagwa imamu, makunguru. Haya, wakala amini. Ikenda amini, ya ujui. Sungura lakini hamamini kunguru. Sungura kajedaya ya mekufu. Kamanuka kafu. Kunguru wako kwenye mti. Kunguru anakuja. Ina nida, kaka umeniacha na watoto. Ina nida, sungura kwenye mwana ambia kwa umero wako. Inna lina, akaka, mkakali na famisi, inna lina. Amtulawa kunguru. Kunguru, akaona kundila wenzaki wameona kimungu. Wanakunde, kunguru akaona nachelewa. Akashika sikio, mbaa, ambia nyo, siku kuambia. Hao ndio Wahabi, wataingia hapa kwa urafiki. Shia watakuja hapa kwa urafiki. Hao ni makunguru hao. Wataka kukunyang'anyeni madhehebu zenu hizi. Wataka kukunyang'anyeni mashehe wenu. Wataka kuwanyang'anya sera yenu. Ni urafiki wa kunguru na sungura. Ukifumba macho waliwa minofu. Na kutolewa minofu yetu sisi ni kutolewa katika sunni wal jamaa. Sunni wal jamaa ndio ambao kundi lao limekaa. Wakaona lafu zote hazina maana. Wakasema majara ala sahaba nasku. Yani upita kwa sahaba tuna nyamaza. Tuatizame sahaba kwa yale waliopokea kwa Mtume Muhammad. Ndio maana hili msikiti yetu limepata salama. Leo watakaotolewa huko kutakuwa salama. Ndugu zangu, nataka kuambie hivi. Yangu iliyotunga mkono jambo la elimu. Na leo nimepigiwa futo hapa Mweza takii nitoe hutuba. Maana nitawaagiza haya. Nasema, asema, Uislamu ni mmoja bwana. Uislamu ni mmoja bwana. Uislamu wote sawa sawa tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inatamkwa hiyo kwa kutaka kuwageuza watu. Wale timu wenzako hawako hapo. Hatari zote ziko kwa huyo mtu wa la ilaha illallah na kilemba kikubwa kama mkati. Mungu akujalie. Ndugu zangu, kwa haya machache, leo tuna hadhara ya wilaya kule Kiliti.